Riot na kama kawa kawaida pale basi kwa wasioelewa hapa hapa DJ Smith live tunapatana pale upande wa Githurai 44 kwa Serere opposite Maisa yani Maisa Library Chief Camper ukilipenda DJ Smith live ni kuanzia 5 ama saa 11 mpaka pale bwindo wa saa 3 kila siku ni kwa wasioelewa tupatane pale Githurai upande wa 44 kwa Serere yes opposite Maisa Library opposite Chief Camper mara hiyo hiyo filamu zetu ni kuanzia pale mwendo wa saa 11 kawaida kumbe mpaka mwendo wa saa 3 kila siku. Right. Shwali kabisa. Kumbe ni kwa airport na ukweli ni kwamba hapa kuna mwanamke kwa tata hivi amesimamishwa upande wa pili pale kwa customs. Ako na bagi iko na kumbe huyu mwanamke kwa tata hivi ikawaje kutembekanda this time lazima kwa sasa na avije kuhakikishiwa hakuna popote pale na penye ameenda. Check. So Ms. Teramoto. Wa! Ms. Teramoto. Like DWC. Ukweli ni kwamba kumbe hapa hivi huyu ofisa amefanya kazi area zenyewe hizi kwa muda maskini wa miaka 15. Lakini sasa hivi anashangaa sana mbona huyu mwanamke pale kwa sasa hivi anachukuliwa pale kama mwana arkaida. They don't even want me in the room with you. Uh-huh. You have no criminal record that I can find. So do you want to explain to me why our government's flagging you like you're al-Qaeda? Exactly. Sasa hebu niambie vizuri bwana kumbe gava yenyewe pale inakuchukulia kama wewe mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wana arkaida. Na ukweli ni kwamba kumbe tata hivi kike mwenyewe asili yake alikuwa gamwana Japanese kidogo hapa hivi kumbe aliweja kuchukua passport yake akaanza kurarua makaratasi. Kweli kweli ofisa maskini pale asiwe na habari ya kwamba hapa kumbe huyu mwanamke alikuwa gazile makaratasi zenyewe anaweza akazitumia haswa hapa zikiwa pale basi kweli tata hivi ni kama silaha. Nikiweka kidogo. Huyu mwanamke kuna kitu alikuja nacho hapana isipokuwa tu ni hili bagiko. Hiyo ndio kahutio. Hiyo isiguzwe. Tata, kama mnataka mazuri manze kumbe kwa sasa hivi msije pale basi kweli mkaguza hiyo kitu ghafla. Chunga na mchunguze. Makosa. Kidogo. Waya. Alianza kuyatubia yale makaratasi ofisa chini. Wacha. Botiso hai. Hata wewe mwenyewe kumbe sasa ona giza. Walala. Na mara hiyo hiyo ride kumbe supuni aje. Yes aya. This time na weje pale basi kujipa shughuli cheki. Niliwaambia vizuri mimi mwenyewe sitakagi ujiga. Hani kumogera angero. Motiso. Motiso. Waya. Ona giza. Walana. Kivumbi kitamkracho pale basi kwa jina Warigami. Title ya movie basi ndugururanko anti Biblia comes Jimmy Saika. Tulia tulia yote tuje kupata kunyonya raha pamoja. Cheki. Saidi dia hapa hivi kuna wagodi wawili. Vincent na Mark walikuwaga kumbe sasa tagu totoni manze wamelelewa pale basi kwa vyumba vya mayatima. Lakini kumbe hawa sasa kuja kuwa wakubwa. Cheki. Ukalifikiria wako kwao. Kumbe hapa maskini wako kwa mama Munio. Na wanajua vizuri mama Munio ameenda sherehe pale kwa weekend kwa hivyo hii weekend. Cheki. Yes, ni waweje kukaa maskini kumbe sasa kwa mama Munio ni kama kwao. Angalia hata wanaangalia kalenda. Ugaliweje kufikiria ni kwamba kumbe sasa hivi wanapanga venye wangaliweje kwenda job na ni wakora na kuambia namba moja. Those girls know how to party. Who the hell are you? Ndeke moraka wakwa. Wa Munio kumbe alirudi maskini pale kumbe ile kidhana wakati wa shenzi ya wako wanatarajia. Faster. Kidogo kidogo hapa maskini pale kumbe wajiga nuruje kujipa shughuli ile kweli kishapo ya kuumana vibaya. Wewe ushaga wangu hapana. Ni kuingia kwa diga upande wa pili pale ni unyonyo. Imagine kwa sasa hivi hii ndio ilikuwaga kazi ya wizi. Imagine. Wadiatia. Get out of there. Yes, tumepata nini? Credit card iko hapa. Hiyo tutaenda kuishughulikia kabla kumbe sasa hivi huyo mama ni aweje kupata kuifugisha. Mami naye anajaribu kuja kuita makarao hapa kuna wagodhi wa maskini lakini washabaje kugonga mwabati yali pale washago missing. Cheki. Mark, Moiro na kuambia kumbe huyu ni pro. Akadai ni kuapa kumbe sasa hiyo kitu nimeifugua lakini ni kwa muda tu wa masaa kabla pale mama Munio ni aweje kupata kuifuga. Kidogo, cheki. Mwanaume aliweja kuona mimi mwenyewe niko na gari lakini kumbe sasa sijakula lakini kuna mwingine hapa maskini hata kwa kulala hana. Ulia wa ulia. Uyaka ni wewe inangara kugutukira. Don't pull that Mother Teresa. Buda. And I'm starving. Wacha kujifanya Mother Teresa hata mimi mwenyewe niko na njaa. Chaki. Mwanaume akaja kupatia na pale lile yani ile credit card ndio ile toko yenge. Right. Ukiwaona hivi already wameagukiwa na goli.
kiro kirongo maskini hapa kumbe kuna mzai hata mkana jina Mr. Banta. Mwenye alikuwa gatiari amewapatia kazi haya mafara. Wanaiba yani wanaiba vitu vya nyumba. Kisha na maana wanampelekea mzai sababu ni kwa Bakube. Walipata wana mzai wakiiba kwake. Right. Sasa ndio wasije wakaweja kupelekwa pale kule kwa yani wasije wakashikwa na makarau. Mzai already naye ni mgodi. Na sana sana huaga yuatubia social media. Diego Moneana. Tufanya nini sasa? Abuda mimi huaga na kuwabia kila kitu lazima kiweje kuingia kwa mpango. Kwa Kevin Vincent, hakuna lenye jambo huaga yuona umsema nze pale kumbe eti ni kubwa sana maishani. Cheki. Mutawa na ujua vizuri na ukweli ni kwamba kumbe tata hivi waliweja kuelewa vizuri ile kije yenye this time tutaweja kupata bila mtu. Hiyo ndio tutaenda tuperebe kila kitu ghafla. Cheki jamaa kila rua rua makaratasi hapa kumbe pale basi ileja kumduga kiasi. Ala goja. Ruka maliu. Yaani kule ni kwetu raia. Cheki. Walimuona mwenye lile nyumba, maskini pale kumbe tata hivi kamzee akiweja kushuka shuka anatoka yani anaelekea upande wa pili kule mtaani. Right. Cheki. Ehe. Ni vini sentapa yu wafanya ile hesabu. Mark bado yu waigiza jeve. Neke. Bado reka hitha fuga kolina kathene kuthige karathi. Sika mzai ni kuondoka anaondoka. Makosa. Hinyumba maskini hapa hivi kumbe kwa Kevin Center meona kweli. Hapa sasa ndiko pale na penye watadosi kachuge na uchu. Yani achuge na achunguze. Kamzai mwenyewe na ndiye huyo. Wajisude pale basi kumbe kwa tatavi waweje kuona ni aje. Haka kaona ni karone kani kathene kakuru. Jeni katige tengeli ya mudu kanyite. Safi. Ehe. Ona mambo. Right, kakaingia kwa gari. Mara moja kumbe sasa kakajipa shughuli kaziwe na habari nyumba kamewatia wakora. Ala! Unafanya nini bro? Ati nafanya nini bro? Hapa hakuna cha kufanya nini bro? Tunaenda kuiba. What if he has a living assistant? What if? Right, na jamaa mwenyewe akija kuwa na security system, hakuna kitu kama hiyo. Tuingie ndani wakavuja kioo. Makosa. Wakajipata upande wa pili kule ndani ndani ndugu mpenzi mtaaza maji. Kumbe kududa hapa, umse na yeye waga yuishi pale basi kama muhega. Mzai mwenyewe ni old school, hana TV, hana radio. Goko tuwa kako iya kekatu wale hakiri. Hai, okole. Gotile kitu, yale gotile kitu togeo na hakuna kitu yenye tunaweza tukapata kutoka hapa cheki. Maskini. Woishe, wasena kuambia kumbe sasa hivi maskini pale basi kumbe check check. Waliboeka. Ehe. Nikupiga piga tu raundi angalau waweje kuna kana kwamba kuli watapata chochote. No wajichuge na wajichuge zaidi. Kagua. Yeah. Hai. Woko neto wasina. Omuthi aikaraga na maratathi cheki. Ametengeneza pale basi kumbe tukatuni twingi sana to makaratasi. Asi. Lakini mwenzetu hapa hivi kumbe kuna kitu chenye kinamu yani yuahisia area zenyewe hizi. Akaitwa na Maki upande wa pili pale. What is it? Nekei. Oyo daku ila ginyazo ya ziri ya liya kana wakwane gathuri. Cheki zile chuma zenye mzae yuko nazo hapa. Kilo kilo kwa siwe na habari zile chuma hazi kuwaga za mzae. Zili kuwaga pale ni za bintie mwenye likuwaga yuajuka jina wende. Makosa. Yanomo kemo yaga wakwa. Luhede mwe hegeza tire gedi ya thisi. Bale ya mwra hegeza na nayo ni adu wagima. Imagine. Nadio kubesa sasa sisi hatujaweka mpaka ma CCTV na hatujaweka kuweka aram. Even the bathroom. Don't worry about the bathroom. Why? Just... Sasa orede kumbe ni aje jamana dai yako na buduki. Toko kogera ngero tunataka kitu chochote pale kitabukanacho na jina electronic computer. Dhadhimu. Hakuna kitu kama hiyo hapa. Poleni sana. If you fight me. Right. Lakini kumbe sasa nitawapatia nafasi sababu nyinyi niwezi. Muone mwahura bure. Lakini nikiwataandika muda kipata cha mtabakuni kumbe una habari vini senti kama kawaida. Orede ni jamaa wa kujijaza alijua kudai ni aje ndiye dahuru ni mtumia. Na ndiye dahura mtumia. Chuka sana sisi ni wagodhi. Tulia kora. So stop playing around before we're forced to get ugly. Hey. Exactly what I want. I know exactly what I want. Kaire tu kumbe sasa nataka kumenyana na hawa jiga. Kwanza huyu mwenye anajifanya hapa hivi ni faramanga. Ate breaking this year. I'm undefeated. Yeah. No okay. Nyape gwanure. Hey. Yaku ni vita. Yadi rahura. Kwata unasema ujaipika mwanamke kitu gani? Jamani wekelewa moja. Ala ala. Kwata. Hey. Ala kumbe maki akashaga mwadhani. Mwona kako olio tuo. Na badu, hito ni kiojo. Na ee, nani gushaba. Waya. Wokono tulato gundiru wane ihenya. Cheki. Kaina tuwa kwa serious vinoma. Makosa. Ate. Walala. Mwona umechini. Nilitali ya kumaki. Oh. Niyo na haki nyani habara jika gira ngoli. Apana mini kuku. Mini kuhepa. Wani ya kidiyo mwonyonyo. Wokono yudo holosyo totide. Hapa heli maskini pale kuweka kobole na ujikate.
Mambo ni mabaya. Wacha chukua mkogojo. Maskini pale kumbe sorry go missing na kike ikabidi this time ni aweje kupata kuwafuata fugata. Mutafurahia. Mulikuja kuiba kwa wenyewe. Sasa ni wagodi lakini wanadai. Tuita idhigari. Call the police on her? Yes, can't we call the police on her? Ye ni tukiwa ni tukihori ruwa tuwa kakoia. Ah, lakini jamari weje kupata kijifuruchi furani hapa. Kidogo. Kawaida pale kumbe saivi ni karatasi. Walakini, aliweja kuonelea pana. We mwanamke umetukalia sana. Cheki wende naye. Hapa ametegea tegea. Gafra! Waya! Cheki, karatasi anaitumia pale ni kama paga. Ate! Umefanyaje hivyo? Hini miujiza gani? Ate what? You're Kemjin? Yes! What? We jamani Kemjin! Nekekeu! Kike! Waya! Ata ya mwenyewe kurusha. Akaweja kurusha ile karatasi maskini pale basi kumbe kwa tata hivi. Iyo ni staili amekuwa pale akiweja kujifunza kwa takriban muda wa miaka miwili. Gafla! Karatasi ya pili maskini pale takriban weja kumgoga kike lakini this time wenzetu wakapata nafasi ya kugomisi. Wa! Ala! Kwa fata lakini mambo namna gani maskini wende aliweja kuona haisulu. Thank you. Asanteni. Manze mimi nimejua ile staili yenye nimekuwa kumbe sasa nikitegea kwa muda mrefu. Right! Bona waweje kutumia hizi makaratasi ya rafu kumbe sasa hivi ndugu mpenzi mtazamaji zenyewe pale zinakani kama nini? Yes, ni kama mapaga. Chunguza. Huyu ni ule mami mwenye aliyoja kuepa pale basi kwa airport. Mtabue pale basi na jina Sadako. Sadako alikuwa ngamanze pale basi ametoka kwa kirani moja pale ya yani ya wana Japanese itabrika nao pale na jina wana Akuma. Wana Akuma walikuwa ni hatari sana na walikuwa pale na special powers zingine deadly. Na hatari ndugu kidogo. Wateki hapa viko zile vijikaratasi. Mami akaweja kuja kuelewa ya kwamba kuna mzee amekuwa pale akiweja kumtafuta zaidi. Mzee atabuka naye pale basi na jina Mr. James Ohata. Ashampata. Kuna kusoshishi. Weka dhuli nenda kunyitia. Pumbafu hii nimekupata leo hii. Bahati na hauna. Moja kwa moja ashaweja kuelewa exactly mpaka ile location mzee mzee na yuko. That wasn't real, right? Buda. Okay. Tuko sawa? Unasema unaniuliza Buda kama tuko sawa? Mimi sijaiweja kuona ukiweja kutumia makaratasi, alafu makaratasi zenyewe manze kumbe sasa unazitumia ni kama mapaga. Bigger problems, okay? Writer. A town. Walan. Erewani kwa bakube wa kogna gori pale kube kwake huyu mzai atabukane pale na jina Banta. Sasa wanapaga paga maburuko zao bio bio. Ni wahepe. Gafura, kube unabari kamuze na ene mujaja diye huyu. Alijua vijana wenyewe watago missing. Na hapa, ameishi pale kuwa na ile video ya kuweja kuwa dhihaki. Sana sana manzei pale kumbe siku na wakati mmoja wasije manzei wakaweja kumu. Yani kumuruka kamuze. Cheki. Mr. Banta, hey. Ah, Mr. Banta Buda. Ino video goto urade ilore ili. Yani muo kirego wakwa moke hata ido ili ya ziyo vesi yale kuo. Na sisi tukakura kiapo na nyinyi. Na anye ni muweje kuwa muna niibia zile buruko zote za dhamana kwa zile manyuba zingine. Arafu, muna niretea. Sasa kwa wikibiri sijaona chochote. Yes, olide kumbe tata hapa. Mimi nitaweja kumikishua hii kitu nimeirusha kwa social media. Kisha na maana ni wapatiane parbasi mikroni mwa makarao. Yes, watajua na kufanya na nyinyi. Already kweli nyinyi wenyewe ni yani nyinyi wenyewe ni wagodi. Makosa. Wenzetu hawajapata nafasi ya kutoroka. Yeah, no problem. Riet, kuna kitu mumepata? Hapana. Ah, did you marry? Nimekataa wiki mbili. Time in a cage. Alright, kumbe kitabu aliweja kukirusha pale kado. Kijana Vincent kwa sababu ni kwamba kweli ameelewa yeye mwenyewe ni mdiangana sana kwa makaratasi, akaanza kudai ni kwamba kumbe mzai manze kumbe this time manze. Yes, ndio kumenya dhini gari matwini ni kweli ruo. Hiyo video uweje kudelete pale kwa simu yako haraka upesi ama tukunyoe. Yaani ama kumbe sasa tukunyolie. Ikuwa kama wana nikigoma. Ate! Mark ndiye anaigiza jeve. Cheki, alikuja ile karatasi. Sasa ndiye aweje kufanya yale magic alikuwaga amefanya upande wa pili pale kwa kina bed manyumbani. Vipi? Mudhani yale koko gerangero. Atafanya ile kitu. Kumbe karatasi yenyewe ilianguka mbele ya macho yake mzai. Odio limo. Eya. Anake fagiria mlanywa thiko ici, ndiamenya nimevagi mutheboli kuna ukunja ile tathio nguthena leo. All right. No we both said. Ah, iza mzai. Ilikuwa katuni jaro cheki kaligia online. Hapa niko na wagodhi wawili wase. Munataka kuona venye kumbe tata hivi tutaja kuwafanyia. Yes. Gojeni sasa kitu inaenda live baada ya dakika mbili. Eh hey, mzee wenzetu akaja kuona hapa hivi kweli watachomewa. Buda, tupatie kazi nyingine. Na uweje kutupatia muda haswa kumbe kwa tata hivi tutaweja ku make sure ni kwamba kila kitu kimeenda kwa mpango. Wakijua kuonyeshwa ni kwamba kumbe already mzayali alikuwa na job yenye kwa sasa hivi hiyo ilikuwa tena ni hatari. Sure. Kana.
There is a card game over at the Faux House down. Right, kunayo mchezo pale ama kunayo game yenye inaendelea upande wa pili pale basi kwa kilabu fulani. Na ni card game. Lakini wale makatero wenye wako area zenye wezire ni hatari zaidi. Sasa mkiweja kuiba zile pesa, mweja kuniletea deni yenu imeisha. Safi. Na musitaje jina langu hapo. Na musiseme mimi ndio nikawatuma. Lakini wakameja kuonyeshwa kitu ni suicide mission. Mmenyele muno. Mutikoke muithanduku. Guy. Kube, already ni purani. Cheki mako already ashaboy kanga. Right. Sini jioni yake already kwa tatebi kamuzai na ya metoka muta. Yes, Mr. Ohata. Kiro kirogo tatevi na veje kuwa sirupadu wa piripara kwa kenyubani. Si amempata hapa pare, yani amempata wedi. Wedi na ya kona mushene baya. Just now, and I was right, stress and danger unlocked. Manze leo kube sasa tumepigana na makaratasi vibaya sana. Ate! Muze kusikia vili akaweja kuelewa vizuri ni kwamba kama kike kube this time ameshaweja kutumia zile staili zitabukana kwa pale basi na jina Kemjin ni hatari mambo. Mokoro wana maratathi nao. Ni jama yako ukita kukukoya. Cheki sasa. Etika ili tu anataka pale basi na uje kumuonyesha mzae venye kana umana. Kube kurusha hata ya karatasi yake haina zile mapowers. Yeah. Na mazesi tulikuanga tunapigana na hizi makaratasi tu. Nusuri sali lililopita. Mkiwa na nani? Yes. How long ago? I don't know. Half an hour? Yes. How long ago? Half an hour. Gafra. Maskini kube kwa tata hivi kikawa kimeumana. Sababu ni kwamba kube uride pale. Kile kikosu cha wana akma. Kile kuwa gainadi yuri. Kile tu niyafichwe pale kado. Stay in here and stay quiet. Yes, you better stay in here and stay quiet. Sababu ni kwamba kube. Wewe, najua unajua vita lakini sitaki pale unipiganie. Kaa hapo. Chucky. Na mtia katumia pale jaro ni magic. Sana sana pale basi kabinti ya sija akawajua kufugua ule murago. Erewani kwamba kube uride mister. Yani mister Ohata. Ashaweja kujua wenye wamekamudhuru hapa na kuwabia pale ni wale wabaya. Ni ule kile tu ama yule kidosho. Kana ina jina Sadako. Huyu ukaweja kusikia ni kwamba wao wenyewe walikuwaka kube tata hivi wanajua mse ako nayo scroll. Cheki. Hii ni karatasi lakini kube kike manzia na ikunja kunja na kuikunjua. Manzia anatengeneza sudi moja hatari. Kagua. Eh. Danaigua gumo yaku ya keiretu. Gakkari shita yo. Kono shunkan wo zutto matte ta no ni. Yes, nimeishi yani kuota kwa huu muda na wakati. Sasa nimekupata. Round hii inataka skuroro. Kube kamzee vile vile naye ni puro. Cheki alitoa kadi fulani. Sasa pale basi narudia kuitengeneza ikiwa ni kama silaha. This time ameja kujitetea toka mikononi mwake huyu kidosho. Noma. Skuroro iko wapi? Kone kokweta. Ngabe dhoneke kiria dhoneka kukuhuro wa makewe. Tulia. Hawa na kuwabia kube kwa makaratasi ni hatari. Ehe. Mzai mzai. Kagua. Mkara puki wabata takira. Waya. Yes. Silaha iliwekwa kado. Wadhi yeko. Patwa pale suodi ya mokurukudhu. Hakuna bali pale penye unaenda. Makosa. Kube already Mr. Ohata. Mwenyewe ameishi pale kuweja kuificha. Ile scroll kutokana pale kwa hiki kikosi. Kitakubulika nacho pale na jina Akma. Sababu ni kwamba wana Akma. Wagaliweja kuipata ile scroll. Wagaliweja kuwa na nguvu maradufu. Already pale basi wakonazo zile ma special powers unacheki. Lakini wanataka ziweze kuongezeka. Wazipige boost kamzee ilibidi pale basi narudia kupata kuchukuliwa. Kado na hapo kumbe chunguza. Sadako hapa hivi yuahisia. Hayuko soro. Cheki. Kike. Akaweja kuiona hii sura. Wa. Hande yule tahe kidu. Hapa ninahisia ni kama kuna kitu. Lakini. Sadako pale basi akachomoka chomoka wedi. Na ya maskiri wa Mungu kubedhishite makajua kuwacho hapa hivi na maswari. Guka ashaba bababwa. Ona wazimu. Na ya najalibu kushidua. Niki maratathi mama tarati ni ya mudu. Hai bana. Mimi nilikuanga na mpango wa manzeve nye kumbe sai karatasi ingefanya mambo banta age kipata cha mtemakuni. Niko uratorora. Oh. Yes, hebu tuhepe. Gafra karatasi limkata. Eh? Mbona inafanya kazi sasa? Kube sio sababu yake Morio. Because of me. It is because of me. Kashakuja wewe demara na wakati wa pili. Inakaa kueleweka ode kube sasa washenzi wakiwa wote wawili karibu. Dio kube sasa zile special powers zao zinafanya kazi. Na kube sababu ni kwamba wote wawili walioja kulelewa pale kwa foster home. Elewa pale basi kwa viuba vya mayatima. Kube walikuaga ni familia. Huyu ni sistake pale maskini mwenzetu msaidia Jill Vincent. Go yatia. You can't. But I am stuck with you anyway. What? Chucky. Ala. Wewe ushaka uliweja kutoa wapi na nikawa mawagu? Where did you get that? Where did you get that? From my grandfather. From my grandfather. Kutoka kwa guka yangu. Kumaanishaje sasa? Mimi ni sister yako. Tena twin sister. I am your sister. I am your sister. Tabohorere.
Yedi ugete netuwale na mwale wama ito. Ona tuwa wike, mimi ni twin sister wako mtu wago. Gukari weja kutupatiana, miaka 18 ilio weja kupita. Maskini, sababu ya zile maspecial power, haswa sana sana. Kasi umane ni kwa Bakube, majagiri waweja kutupata. Turudi nyuma miaka miwiri ilio pita, Kube kairetu na yeye, aliweja kuwa mefanya homework yake vizuri sana. James Ohata. James Ohata. For this moment, and now that it's here, words are failing me. Whatever you're selling, not interested. Yes, whatever you are selling, I'm not interested, apana. Your granddaughter. Right. Mimi najulikana jina wede, you are granddaughter. Safi. Kailetu wamekua kifanya homework yake vizuri. Na akaweja kuerewa ni kwamba Kube kwa sasa hivi cheki. Guka yake, diye mwenye Kube home, sayina jina Mr. Ohata, aliweja kuwapatiana pale kwa foster home. Kiki akaweja kuenda upande mmoja. Brathake pale Kube Vincent naye akaweja kwenda upande wa pili. Lakini bado mpaka waleo hika bado Kamuze anazusha na anadaini kwamba Kube mimi mwenyewe sikujui. Ana, why you changed your name and gave me and my brother up for adoption, but I don't know who or why. Wasikia nini? I want the truth about my family. Right, I want the truth about my family. Oh, yedi koi. Yeah, tia fremu, imagine. Yes, na Kamuze akafunga mlango Kube kike naye alikata kauli na kujifanya chizi. Wana ndio na mdomo kegu. Ino gegele ndira mehura ginyo mirukie. Wana aga kumirukia. Kuna kuze mlango ginya deo tuwe. Lakini Kube mniaje alikapa kwa takriban masaa 6 akibisha mlango maskini, lakini baadaye mzee alimkubalia ni aweje kupata kuingia kule ndani. Sasa ni story anawachapia wenzetu hapa. Light as a feather, hard as metal. Right. Na ukweli ni kwamba Kube already sasa tukoje kuelewa ni kwamba tuko na zile special powers zitambulikanazo na jina Kemjin. Couldn't do. Noma ni kwamba Kube nimejaribu kufanya tizi kwa muda wa miaka miwili, sikuweza kufanya yale mambo. Isipokuwa ni kwamba Kube ile siku na wakati ulikoja kuingia kule nyumbani. Nikaanza kucheki already Kube sasa ni aje. Mimi naweza, yani niko na zile special powers za kuja kubadilisha karatasi. Mazee inakuwa kitu ni yenyewe pale ni silaha hatari. Your parents had these powers too and that's why they. Ogwa ole na kujira ginya Vincent ile mahinyama sio Kube. Hawaelewa vizuri niwezi. Wakaweja kuelewa safi. Lakini Kube kiki amekamdhuru sababu ni kwamba Kube babu yake huo mzee na jina Mr. Ohata aliweja kutekwa nyara juzi na already Kube yuko mikononi mwa bogi fulani pale itabukana na jina Kakuma, yani protect a very dangerous Akuma. The Akuma want. Eskia. That's why they killed our parents. That's why they have grandfather and that's why you have to help me save him. Right, lazima sasa hivi mweje kunisaidia kuokolea Guka. Guka guwe kana Guka vito. Kwa sababu alicheka hapa. Wewe. Neke, murathe kamulimu. See, I thought I had it all. Yes, manze. Where dem manze Kube sasa unaweza uka, yani ukashawishi mtu. The story. Your story yako ni mzuri lakini ni ya umakmede. Pole sana. Mine is a fountain when I was 4 years old. I was given this necklace and there was a boy there with me. Ulala. We were. Wacheki ni kwamba Kube already kiki yako nazo memories mingi. Akiwa miaka 4 already Kube sasa walioja kuacha upande wa pili pale kwa fountain. Pahali fulani penye kulikuwa kuna tiririka maji. Makosa. Guka akawaambia anakuja tangu siku wakati wenyewe akago missing. Na ukweli ni kwamba brother, si unacheki tukiwa karibu kabisa pale zile ma special powers ndizo zenye ziko. Kagua. Hii inafaa kukua karatasi. Lakini sasa already sababu ni kwamba Kube already tumekaribiana, kitu yenyewe ni silaha na ni chuma moja hatari. Cheki. Wa, anyamuka na kanyuigaka. Ni sindano. Ehe. Me do kind of look like. Wewe usimkubali, yani usikubali na huyu mwanamke venye anakuambia. Like because you're both Asian. No, I'm just saying that you in addition to both being brother and. Yes, sasa inasemekana nyinyi wenyewe pale basi ya Trima Twin bro. Wewe mudu tukadiganirwo. Yenye ni family yako, idhu ni duo tulite madhina nawe. Huyu mwanamke amekuja saa hii. Kilo kilo already pale basi roje kuona zile ma special powers zinaweza zikaenda kwa kilomita ngapi. Kube pale basi kweli ni aje. Kufika maskini pale hatua 50. Hizo hizo maskini pale zinaisha. 49. Kitu inaisha. Wa. I did as well. How far is that? How far is that? About 50 feet. Yes, about 50 feet. Kumaanisha ni kwamba Kube sasa hivi Morio lazima tuje kuwa karibu ndo kwa sasa hivi zile maguvu zetu zikiwa zote, yani tukiwa sisi wote wabili tuje kupata kuzitumia. Right. Na sasa hivi nataka pale tuende na wewe tukaje kumuokolea mzee na jina Mr. Ohata. Kube already nikakwambia Vincent pale huyu Morio amezoea. Ai, yeye mwenyewe ni safara. What? No, I'm not rescuing anybody. Yes, we are not rescuing anybody. Mimi si itaweja kuhatarisha maisha yangu. Family. Familia yangu ni huu msi hata bukanena na jina Mark. Na tulafa goria tuko ya. Kunako pahali na penye Kube sasa hivi yolide kweli. Tulafa tuweje kuwe tuko janta vibaya sana. Makosa. Kaire tunaya liweja kudaini kwa Bakube nitaka hapa. Ya ege ya teterele. Oko loko ikara hahari. Oko kuwa kuwe ginyanenga na kuidwe tulia mikawa. Right, wali itana pare kando. What? Bro, manze huyu mwana mkia taweza kutusaidia vipi.
Lakini kidogo kidogo una habari namna gani? Maka hapa hivi ana daini aje? Huyu mama anakakuwa mkuu sana. Tuweje kumweka vipi kwa masaa 24? Aliyeki. Lakini besti akatokea pale na plan tumuhudhire. Tumutumie sasa. Si unasikia ile job yenye kubwa sasa tumepatiwa pale basi na Mr. Janta. Tuweje yani banta, tuingie upande wa pili pale kule kwa ile kilabu tupelebe zile pesa. Waingia pale. Piga huyu mama na ruga. Mwige upande wa pili pale basi kule kwa hoteli. Nami niweje kuwa upande wa pili kule juju ni perembe wase. Tuweje kuja tulipe msee na jina Mr. Banta tutokanwe. Unaonaje? Just trust me. I really don't. Okay, so we've talked about it and we've Right, tumefikiria hiyo story. We lose your tukauruta. Okay. No, lose you. Hey, adolenda mudhira mudhuri yoko itwa Mark. We oka. Niki mudu. Kajama huaga kanaona madem pale kanaanza kutetema. Ni aje? You. Dwalie. Ni nyua ka wakati uli ya garaji. Ha. Mimi naongeaga tu hivyo. Nataka niende nikakunudulie lunch kwa hoteli fulani. Yenye mimi najua. Mimi mwenyewe tu peke yangu haisuru. Saidi the other. Kabisa ile wani kuomba kumbi uri hapa hivi ni kwa kile kikosi manze pale cha wana Akma. Right? Sadako ile wani kuomba kumbi uri de kwa hivi alikuwa amepatiwa job. Sana sana ndio aweje kumshika huyu mzai pale basi atabukana na jina Mr. Ohata. Wa, yani Ohata. Walakini uri de kubwa kwa sasa hivi hawako kuja kupata kumshika yule dem atabukana na jina Wede. Kamze anajulikana vizuri uri de huni kichwa ngumu mambo mbaya. Cheki. Nikakwambia hawa na wao hawahitaji atibara waweje kuwa matwins uri de sasa zile maspecial powers zinakuaga ndani yao. Kiloko kamza hii maskini hapa hivi bado yuwazidi kuteswa lakini amekauka kutojua pahali na penye kube sasa ile skroro iko. Ile skroro kabija kusikia ni kwamba kube already pale basi ndio imejibebea zile maguvu original. Hizi zenye wako nazo ni za kutisha tisha tu. Kadhuli. Already pale basi kube aliyekuwa mdosi hapa hivi wa hiki kikosi mtambue pale na jina Tomoe. Hatari kubwa kamze kamze. Mwai no koto yoku shiteru zo. Sadako. Wewe Sadako nisiweje kusikia stori zako. Unakaa tu kama babako na utakufa tu kama babako. Na madeni haya wewe. Hey. Umze anakucheza. Kwa hivyo tulia, wacha kumbe sasa hivi kushikanari. Niatia. Tikaka shiga mama. Ukadhi na uhore. Iye ni unna gaita. Deni kashita wa kai. Yes, ikasemekana ni kuomba kumbe bado kulikuwaga na kidosho upande wa pili kule. Hapana. Kumzaya akabuja kusema huyo ni nasi. Yes, wachaneni na yeye. Lakini kumbe already hapa Tomoe akajua ni uogo. Sadako, nenda sasa uweje kumuleta huyo kidosho bio bio. Hakikisha ni kwamba kumbe umekamdhuru na yeye. Raka kadhuri ni kwalia. Huyu mzae ataboga tata. Makosa. Wanajua kumtesa kamze mwenyewe pale kumbe ni kakichwa gumu baya. Right. Sini mtaani upande wa pili. Hapa ni hotelini, pahali na penye kumbe sasa wenzetu wanauda purani cheki. 50 meters zinafika hapo. Kwa hivyo na chamaka pachora chora. Wede anafaa weje kukalia hapa kwa haka kakiti. Kilo kilo kwa kampigia pale basi kube Vincent na kuja kumuonyesha kila kitu kimeingia kwa mpango na Dame tayari kube this time na kamdhuru. Kube already sasa Vincent na yeye pale penye amepiga. Yaani amepiga seti. Anataka weje kutumia zile special powers bila sisi yake kuwa na habari. Ndio aweje pale basi kupeleka zile pesa, waweje kumpelekea msanii jina Mr. Banta ako hapa jikoni. Yaani dunia ndio pata kwa urogo. Jesse ni kukero ka Jesse ya karatana ndio aigua huko kulikuwa jamaa korogo na bia bia. Ngoja. Safi safi mshenzi maskini pale kubechuga sana. Lalana, nikapande upande wa pili kule juju. Nikakwambia hawa ni wadhegi mbaya mbovu. Yes, ni ma survivor. Ni aje? I'm here for the game. Yes, niko hapa kwa game. Sawa. Chip. Yes, empty your pockets. Haraka upesi chochote cheje uko nacho kwa mfuko wekelea hapa simu funguo. Eh, nini hizi? What's this? Nini hizi atikadi? Kumbe already alikuwaga amekuja pale na karatasi zikiwa ina kadi, haweje kujihami wapi? Akaweje kuonyeshwa kuna kadi huko ndani. Wacha ufara. Yeni, inakaa kuonekana pale basi ni mara na wakati wako wa kwanza. Chuka na uchunguze. Kumbe kuingia area zenyewe hizi, wasee washaweje kushanuka. Siku hizi pale kumbe wanatumia ma iPad. Maskini hawatumiagi kadi za kawaida. Hadathi ni roho. Ila tathi iguru tako. Na unacheki pesa pale na penye ziko. Na hizi pesa ndiye alikuwa ameonyeshwa na Mr. Banta, haweje kupata kuzipereba. Wenye wako hapa ama tigeye ka. Wa ni agatugu. Wa yakina kabadi. Eh Jesse, what you are? Umetelewa wewe. Wekelea ndonge yako hapa hivi kumbe sasa game na ianze. Neguo. Horera yorogu leke nyambe menye ile tatiko ile alikuma. Yes, akwapi Vincent. Vincent amechelewa kiasi lakini hata kamdhuru. Kumbe bahati baya, Mark naye kumbe sasa hivi already kulia anaigiza Jeven and seems he wa kudanganya. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe anaweza chomea hivi karibuni. Cheki. Huko kulala kwa na iPad kagua.
handa thina. Wase, siningia kwa toile. 2 minutes. 2 minutes, dakika biri. Ukuje hapa kube sasa tuweje kucheza game haraka haraka. Urara. Kama miaka shanga, mbona tumeka hapa hivi kwa hii kiti karibu na jikoni? Mwanaume naye kujaribu hata kukunywa kahawa hapa na kuambia ni mezesha. Vincent ni yeguka. Yeye ni aselero hanini. Na kimenye mudo wa biashara na mudo wa wira. Kidogo kidogo mwanaume ni atafuta karatasi hapa. Wapi itatoka wapi mujiga? Mudhukirei. Aha. Kidogo kidogo alipata tissue paper. Akajua sasa hapa hivi pale kweli ataenda kubagaisha majagiri. Sasa akakuja dhuru kama pale amekanyaga ile tissue paper pale inamfuata fuata. Maboy hapa hivi kumbe wanamcheka. Mudo. Kaiwali gani rone kuika ate? Nini yoi nakufuata fuata? Wajua na habari already ni silaha. Kwake mwanaume anajua ni silaha. Nyinyi mnacheka mnacheka kifo. Ah, izeni izeni wadhi. Manze manze. Torera yorogu alichukua. Sasa already sababu ni kwamba ma special powers ziko. Sitaki akupandwa pili pale kwa basement. Kitu alianza pale basi kuikuja kuja. Tamwira ino ni nyahunyo. Gumwanura. Moko makole mwe. Gafura. Cheki kitu alikuja vizuri. Waya monio. Aliwaanzia. Katugua kashaga ikale mukora mudu. Wawe. Kuna mtu anagongwa mbili. Nikekeu. Gwishira ni mwako weho. Ni mujei unaendelea. Goja. Wawa. Usio timu jei. Na niketu ikalile haa kue naliko. Nedirato gelero kube masikini pare basi diaweje kubadilisha kiti. Usibadilisha kiti. Akaruka ile 50 meters. Sasa masikini pare kube ni aje guvu zikaisha. Mwanaume. Yani ule kwa miambiwe kwa mapa hivi kutuperemba. Utafuraiya. Makosa masikini hapa hivi kube chika jamani kawekerewe sasa. My jamaa vieko. What's going on? We. Tuchoke haria. Hapa ninasikia nikopoa. Hata ni karibu na dirisha. Kumbe makana dai hapana. Ndio ule ugile mita 50 ukana habe. Ra! Nguvu zikarudi. Mwanaume, maona ndio. Nyambe jote jeshi. Makosa. La. Sasa makana jaribu kumuonyesha kaa hapa. Na kumbe already pale kiki akaelewa ehe. Ebu kidogo. Kuchukua pale basi karatasi fulani ile mguara. Akajua vizuri already maka. Yaani pale basi Vincent yako karibu. Eko. Ako wapi? Niko yara yarogogo. Ate, wewe kasia. Wa. Kidogo mamini yachomoke. Hapa maka kaweja kumuonyesha uishi. But Vincent's gonna die if we don't do this. Right, Vincent atadedika na kwamba kube sasa utaweja kumuokolea. Na sababu ni kwamba unatuhitaji kwa kazi, heri utusaidie kwanza. To this. Jezi mani tikuwa dago wakua. Tikuwa dago waku kitu gani. Iduwe ni aje tako wakatana diya kwa. Waigua. Kafura. Walala. Hapa masikini pale basi kube ni aje katana liwe kwa kado. Tuoka. Wazi. Vipi. Mami. Sambazia. Wajiga. Hapa masikini pale nore pigwe makadi. Chaki. Mori unaye. Makosa makosa ni aweje kutafuta kitu pale basi kube tata ni aweje kujikuamua hapa kwa hii jam. Ya. Menyongwa na murefu gafra. Tuka. Kamurefu. Kayele unde inatadhile ana kanyoi. Ngoja. Sasa kube maki na ee pare ya medadia kamujiga na onyesho wabaa na chukua pesa. Kube kithano wakati wenyewe ni kakuwabia. Orini hapa pale basi wana akma. Huwaga wanajua vizuri wenzetu kwa kiweja kuzitumia zile mapowers. Gafra. Kupereba zile pesa pale basi wana wago missing gaf kidoko. Hapa masikini maka mesha beja kushika chiko na kina kabadi. Vipi mambo. Nimlete dozetu wa makube tumuwaga mize jamaa. Kube pesa vile vile ni karatasi. Mambi alianza kuchukua doge. No. Akaanza masikini pale kuwarushia majagiri. Ate! Oh, individual bills. Wewe unaikia biashara yote ya. Ungerusha hizo pesa zote. Fire! Kabadi. Dark wheeler. Corona biashara yako. Lakini kumbe wao walipoteza pesa mingi sana. Zenye zimebaki. Nitakuti kulengera mudhuri yuko itoa banda atikane na ijue. Wala la. Right. Cheki kawaida pale wameanza kuvuruga mtaani. Wasiwe na habari yoride kumbe yule adui mkubwa. Kawaida pale basi wanafahamu ogope ni kile kikosi cha wana akma. I don't speak. Right, wakiwa area zenyewe hizi yoride kumbe kwa sasa hivi ni aje morio yu amlaumu wede. Eti ni kwa bakumbe akaweja kuzitumia pesa zote. God, you're such a trust fund kid. Mark and I have to earn everything that we have. Wasikiana mna gani? We mwenyewe penye uliweja kuenda kwa foster au morede wazazi wako walikuwaga na pesa. Sisi tumelele, yani tumelewa hapa hivi kweli kwa raifu ya usafara. Unasikia? Guys. You're not. We, Jesse. Dona tayo mudo rai gira mweno rio gira mutirame nyoguo. Yes, wanapigani ya makelele hapa kumbe maka naonyesha wase. Joe Kunangori. Hujagiri pale atabukanae pale. Yani hujagiri atabukanae na jina Mr. Banta ametuamulia. Aha. Na kube sasa hivi huu mjiga atatuchomea. Gafura, kamsi alikuja hapa kweli akiwa na mahasira. Niliwaambia muende kuchukua pesa. Si eti muende kupiga watu na pesa. Yes, zile pesa mingi mkajua kuachia majagiri. Yeah? Inyo. No, no, Kenu.
Ikasemekana ati ni mgeni. Yes, amekuja afunzwe kazi ya wizi. Facts or snafus. I'm sorry boys, but Lolo majangiri chungeni zaidi. Right. Banta na bogi lako hapana. Ah, lazima niende online sasa niwachome. Dude. Nejiga netia leo. Bon. Makosa. Wacha kube sasa ni avejo kuvalia nini ile barako yake venye amezoea zoea. Durabirira. Nani anaanzia? Eh? Mutige heo wira muruti ule kwagireire. The headshot. How much they're incapacitated. Right, ase nataka ni wagamize. Online gafura. Kainga inge. Neke. Nye dire kuo. Next. Waya kai woi. Nani anawanyua ria kidogo kamuzai na epatwa yake. Hizi ni master. Sama jagiri zina kamudhuru wa ina ni ya mapepa. Wah. Megokuwa gokuwa. Ah, te what? Kidogo nani ameduda inadi. Yule mbaya. Yule hatari. Na wendi alikuwa game yona hisura. Yake mwona mkena jina Sadako. Hatari. Nenywe nywe. Sasa nyinyi. Mutafuraya. Tunadamana na nyinyi moja kwa moja. Sababu ni kwamba kube mistao. Hata amekataa kuogea. Hata. Na kumiri ya leu. Fasta. Munaenda wapi. Na unu wapeje kuchukua makaratasi yao. Neke modu. Nyita. Ngeni. Kama agiruwa siga na matano gete. Right. Kube Sadako hakuwaga na habari ya kwamba. Wakiwa karibu urende pare basi. Korabu. Mambo ni baya. Lakini urende kube sitape vimu nzetu ni jokopai. Cheki kawida pare pare na penye maka mejificha. Noka. Niene teko oye. Diana moro wama ito kule. Kule mereru oneko. Alo. Inaka unakaelewa lakini nguvu ndio hauna speed tena kumbe sasa hivi labda kweli ujifunze. Kumbe kidogo mwanaume naye hapa ananyemelea. Kidogo kidogo jua ni kwamba kumbe already pale kwa na zile ma special powers alafu mwagiliwe maji ni noma. Ghafla! Waka nisireki. Sawa ya maji takamwagiliwa mzima mzima. Magubu already sasa zimekaisha. Toka goma. Kasia. Wa! Nani mnoma sasa? Faster, nani kafuganishwe. Sister, wako dako ila ageni maloka mahanadhu. Hakuna mtu mwenye anakuja hapa hivi kwetu akiwa mzuri. Wah, alafu hapa tuko na maiti tatu. Zaware majagiri, Mr. Ohata na mabodi gadi zake. Second. It's under. Then the snake goes through the hole. What? Mwenye yu astuka sasa ni Mark. Na no, tura hapo gredi. Ni tuatika kuyado. Yani tuatika kuyabia, tuabia kuyado. We, tokelia mwiri. Kaini tunauliza nini kinaendelea kujisikia maskini hapa kube ameroa maji. Na akiwa ameroa maji, elewa ni kwamba kube uridi. Pare mapawazi waga zinimemuisha. Wenzetu wameshanuka, wakaweja kujua vizuri sasa ni wambu yake kwa bafu. We, totile daume, utorawe muhehu. Yeni. Sorry, just kidnapped some. Anadai nini? Untie me. Niweje kuwaonyesha venye kube sasa hivi kana umana. But what is the... Ate, anasama nini? We are going to ask you some questions. Right, kuna maswali kadhaa kumbe sasa tutajua kuuliza pale story kuhusiana na Mr. Ohata. Pain is freaking out, man. What not is this? Grandfather wrong. Bad choice. Where are you holding grandfather? Where are you holding our grandfather? Aya. Ogu onene guka guo. Grandfather. Yes. Kumbe Mr. Ohata pale kumbe ili ni guka yako. Hapo watu kuwaga na habari. Oji-san is being tortured right now. Right, baba yenyu, yani guka yenyu sasa hivi already kweli anaulizwa maswali na babagu. Ama na master. Na ukweli ni kwamba kube hivi karibuni. Kunaro scroll lenye tunahaja naro ghafla. Wewe. Toka kutukira mwanosio, ndomo wakatobe tumulie shiulia. Lazima turudie kumuliza maswali. Sana sana tuje kujua pali na penye kamzai na amefunganishwa. Alafu jeshi ile mnene naku. Kidogo kidogo mwenye yani amewachiwa kazi kweli ya kuja kuondoa wale yani wale maiti. Ni mwenye tu hapa hivi kube mori atapikana na jina Mark. Sasa ni kungangana na wale mabodyguard wakiwa wote. Tell us so we can infiltrate their base and rescue him. Wazi, noma ni kwamba kumbe already wedi sasa hivi haja yake sana sana ni yaweje kuelewa pale na penye mzae yuko. Na huyu kike wa kigaidi venye anaonekana Sadako ni kichwa ngumu. Hawezi kube sasa hivi akaweje kuelezea wenzetu pale na penye mzee yuko. Noma. Mark naye ameacha upande wa pili pale kumbe this time ni kuja kungangana na wale maiti. Bado mori hapa hivi ana bonda ni kwamba kumbe mwenyewe hata hana haja pale na yule mzae atabakalia na jina Mr. Ohata. Sababu gani? Umsee alikuwaga yeye mwenyewe ni guka yao ndio. Na mbona aje kuwapatiana pale kube kule kwa Foster House? Yaani Foster Home. Like My Little Pony friendship magic. This is not a joke. The Akuma cannot have that scroll or a lot of people will be killed. Why do you care so much? Why do you care about yani so much? Like rich. Kwa msemo mwenye kube sasa hivi aliweja kutupatiana kwa manyumba ya mama, yani za mayatima. I may not have been poor, but I grew up alone just like you. I grew up alone just like you. But if we rescue the old fart, alafu suddenly gonna start loving. Mimi manze sita riski maisha yangu kwenda kumuokolea mjiga mwenye kube hakunilea. Hata yeye mwenye hata na yeye kwani iko nini? Yeye ni dahuru ginyarekua.
Siasa amepali na penye scroll iko. Makosa. Wendy sasa hivi lazima wije kumshawishi hapa hivi Vincent ni kichwa. My only recourse. Kuna ile scroll yenye kumbe sasa hivi already wanaakama wanaihitaji. Na wakiipata maskini hapa kumbe muli unakuambia mamilioni ya watu wataweza kupata kuiaga dunia. Kwa hivyo usaidizi sio wa mtu mwingine ili hali tu ni wewe. And he needs someone to protect the scroll when he's gone. Right, tuelewe vizuri ni kwamba kumbe Mr. Ohata elewa ni kwamba kweli kamsema mwenye wako na pesa. Oko no bioleda na ni mukuru. Kwa hivyo kuna mtu mwenye sasa tahitaji aweje kupata kumchagua kwa kuja kuirida ile scroll. Sababu yeye mwenyewe ndiye guardian. Na Morio ataweza kukuachia kila kitu chenye alicho nacho. Na Kenya bego medeshiri horosio. Yeni, uliako kila rucio lingu wako, yani ni kuoga menya kani gathie. Imagine. Be able to convince people to do things. That doesn't surprise me. Does anybody want to help me with this? Wow, mtaweza kunisaidia na hizi maiti ama kumbe sasa kazi yenu ni panganga panganga tu hapo. Right, maiti zenyewe zilizojua kuwekwa upande wa pili pale kwa magari za magaidi. Kisha na maana sasa hivi ziweje kupelekwa upande wa pili pale kwa street za Madiragi Road. Wenza tukawaida pale kumbe nikakwambia uwanga wanacheza kaa wao. Mhm. Sasa wakioja kupeleka hizi maji, yani hili gari upande wa pili pale kule kwa ile street ya Madiragi Road. Sana sana hata makara waki kamdhuru itaweje kubainika ni kwamba kubwa walioja kuuawa na wale Madiragi Road. Aha. Yani, yekyo kwa Mark. Usio ni wewe ile tutaga mama. Kama mtaani. Manze unashanuka kama wale maboy wa mtaa. Yani kama wa maboy wa mtaa. Safi. Jioni sasa hivi. Mabu namna gani tuelewe vizuri sadako kuogea ni noma lakini kumbe hapa hivi ana tisha manzi anapiga nduru kaa chizi. Ehe. Hea. Gaka nako kakanyua afagi kana ni dawa ithiraga. Ala. Vipi? Erwani kwa kumbe sasa hata Vincent aezi ya karara. Oshia ni olimu. Ila kali. Gukahura zero tape ya kanua. Kabekire. Ehe. Wodala. Hawapati nafasi wenzetu eti ya kupumzika hapana. Kidogo hapa kumbe sasa hivi ni aje. Maka nataka kujua historia. Wede naye kumbe sasa hivi alirudi kweli. Elewani kwamba ni kuangamanzea shambe ya kupeleleza zaidi story na historia ya familia yao. Do anyway. Uh-huh. It's a long story. Hey, shaitani. Ukona kana ginyari. Okay. Haturali. Kwa hivyo, ni chapia hiyo story kube sasa niweje kuelewa exactly venye kaliomana. Kube, wana Cam Jim, walikuwaga kube tata hivi kweli, yani ni mafisherman, watega samaki. Aha, ama wavuvi ukilipeda. Na ikawa ni kwamba mara kwa mara walikuwaga wanakuja kushambuliwa. Ikawa ni kwamba kube kuna msemu moja pale alikuwaga yojulikana jina Wage. Wage alikamdhuru, ye mwenye walikuwaga ni kama mugaga. Eh. Kidogo na huyu already pale anajua ile story. Na venye amepatiwa pale basi kweli ama ile version amepatiwa naye anasema pana hakuaga wavuvi walikuaga wakulima. Okay, wakulima wavuvi sawa. Tuendeleza story kwani itaenda yani itakuaje? Right. Na ikawa ni kwamba kumbe manzi pale kweli yule wewe jamaa yule mganga alikuaga na special powers. Special powers zilikuwa ni kwamba makaratasi manzi kumbe kwa tata hivi. Mzee angalioje kuyabadilisha na weje kuwa ni silaha. Si kawaida pale wana Cam Jim walioje kupatiwa pale zile mapowers na yule mzae. Alafu kumbe sasa na wao kwa venye walikuwa kuwa wameteswa kwa muda mrefu. Wakaamulia maskini pale basi kumbe sasa ni kuja kuzitumia zile mapowers kuja kuagaisha zile vijiji vingine. Na kuambia walivuruga. Wakaweja kuwa kirani moja hatari. Manze mugaga akaweja kuona pana zile mapawa zilikuwa game wapatia zilikuwa gani za yani za kuwaokolea si za kuua. Mara moja ikabidi pale kumbe sasa hivi lazima galiweja kuwanyang'anya wale wana Cam Jim zile mapawa zikiwa zote kijumla. Ehe. Violently oppressed the people. Okay, stop. Wana kabisa pale basi we sasa unataka kuniambia ni aje na sisi wenyewe tulioja kukosania wapi? Ikaja kusemekana hapana. Sababu ni kwamba already alikuanga amezitoa zile mapowers, haga aliweja kuzimaliza kabisa. Kwa hivyo, aliweja kuwanyang'anya pale wana Cam Jim moja kwa moja na akaweja kupata kuziweka pale kwa Scroll. Alafu akaweja kuchagua kikosi chenye kube sasa hivi kilichokuwa kizuri, sana sana ni kiweje kuwa kinalida ile Scroll yenyewe. Right? Na kube sasa pale basi kweli wana akma wenyewe walitokelezea pale penyewe pale sababu bado wao wenyewe ndio walikuaga wanavuruga walikuaga wanataka zile mapowers. Sasa kabisa wakiwa wote ni wana Cam Jim elewa ni kwamba zile mapowers hazikuisha kabisa. Hata ikawa ni kwamba kumbe zile nyingi zilioje kwenda kwa Scroll. Right, karne zikapita na venye karne zilipita wenzetu sasa hivi ndio wanajipata pale kule kwa ule msururu wa ile familia.
The original Camujin could move paper with their minds. Right, wasikiani kwamba kube wale waliokuwa maoriji banze kube kwa sasa hivi hata makaratasi walikuwaga pale basi wanatumia ama hawakuwaga wanashika karatasi walikuwaga tu wanatumia fikira zao wanaua watu. Na uni horokira. Wewe bona kube sasa uliweja kuchagua ule upande mbaya wa upinzani? Hapana. Hapo si upinzani, penye iko ni kwamba kube sisi wenyewe tunataka kumaliza teknolojia, imagine. Sasa wenyewe wanataka pale kweli waweje kuipata ile scroll warudi Japan alafu kube sasa waanze kuzusha skia. Spying, pollution rotting the earth. Humanity is self-destructing because we were not meant to live like this. The Akuma will save us, take us back to the old ways, the natural world. And what if not everyone wants to live in your natural world? We take care of it, like we took care of your parents. Wasikia namna gani ya tikube sasa hivi ufisadi ndio mwingi. Wade! Dokoraga moshe jio. Tutawaua kama venye tuliweja kuangamiza wazazi wako. Do it. Niwe, do it. Najua kube sasa hauwezani. Nini wade, hizo makasikro zenye uko nazo tu ni za ufara. Ate? Shaya! Alikatwa pale mniuru. Hiyo ni ya wazazi wako kasia hii. Hiyo ni ya wazazi wako. Chuga na uchuguze. Kumbe tupe nye kwa tata hivi kamekata upande wa pili. Hata kamefurahia. Sababu ni kwamba kube kamebaki na kijipisi. Kijikaratasi kidogo. Na ulide kube mikono ni mwake sadako. Erewa parubasi kule kile kijikaratasi ni siraha. Agaria. Kakanika nyoika iganuga kutinie no mekwa. Yeni. Inyo mwagyo kila lozine mukarika kukukulia dadhi. Ilene kuwako. Makosa. Kike na kafurahia. Nyenye. Muta kipata chamte makuni. Haisulu. Time parabasi kube kwa tata hivi risoga. Maskini kube ni ajiaje gidhana nyakati zenyewe zilize mausiku usiku. Sadako parabasi ya luweja kutegia wenzetu luweja kupata kukaokota. Right? Baati mzuri ni kwamba kube dio ako kwa bafu. Lakini kube kwa tata hivi ni aje. Cheki. Ni achomoke area zenyewe hizi. Sababu ni kwamba kube already pare kwa sasa kiwa kwa bafu. Hapa itakuwa nimezesha. Cheki. Ajaribu parabasi kube kuja kukatakata pare zile makamba mdogo mdogo. Alright. Anza pale basi kumbe kanyaga mdogo mdogo. Makosa na wote wamekaokota cheki maki maskini pale kumbe sasa hivi na Kiki already haswa haja yake pale kwanza na roje kuifikia ile laptop yake msemse. Makosa wede. Vile vile maskini hapa hivi kumbe Morio Morio Vincent wote wamekaokota washenzi. Chunga na mchunguze. Mambo yanaweza kuwa ni mabaya. Wolala. Yes. Kube pale kwa sasa hivi kufika area, alikata kauli pale nikuja kuichokora ile computer. Sana sana nataka kutuma email. Why? Mwishoyo. Kidogo. Ashaweja kutuma ile email sana sana pale basi kube pale na penye kuliko kwa kuna hitajika. Oka. Leo nawe ndakwiro wewe la botu komogi matoti lago tabura. Kali rudishwa moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale kube. Kisha. Kama wakiriwe maji haraka haraka. Yes. Nikana yole kwa kare kare na kuraga thieku. Makosa. Kilo kilo kwa wenze tunoleje kuangalia haswa sana sana. Huyu mwanamke pale basi kumbe kana kwa bakweli kuna rorote renye amefanya jambo la ujiga. Wenze tu wapeje kufahamika pale na penye wako dadi. Cheki. Mori hapa kumbe kusora loje kupata kuelewa ni aje. Kuna imeru furani kote hivi mami na alikuwaga pale ameiandika. Ona mambo. I'm caught by the children at the doghouse. Hug me rain. Your news box is safe. Worara. Kilo kilo kwa wenze kumbe sasa ile rebo na yani zile rebo zenye kweli alikokuwa pale amezitumia tumia. Zetu hapa hivi ni senti nikakwambia huyu ni mkora tatiga. Ilo ndio la mimi nyahari eli. Pahali na penye kube sasa yule recipient mwenyewe akaweza kupata kuchopo yani kupokea ile email najua ni wapi. Right hapa kube tatiga kunacho kijikaratasi cheki. This is a ili box. Lenyewe lilikuwa limetoka kwa library fulani. Cheki mambo. Zines, books and na sababu ni kwamba kube already wana akma wenyewe uko jua kusikia ni wahega. Waga wanatumia pale kube sasa yani hawatakagi kutumia mambo ya digitali. Hapana. Wao wenyewe kawaida ni analog. Kumaanisha namna gani? Hawa jiga wenyewe sana sana huaga pale basi wanataka kutumia pahali ni kama library. Sababu ni kwamba kube siku hizi hakuna mtu mwenye huaga yuenda kwa library. Ni vigumu sana. Asanta. Kilo kwa pa kumbe makala ya kuonyesha Johnny ni Morio. We mwenyewe nenda pale kwa library. Sorora mpaka zile magazeti zenye zilikuwa ganiza kitambo ukoje kucheki ile bo. Ni wewe ni wetu rafata rodi. Sababu ni kwamba kube huyu mwanamke lazima tuweje kumwekea jicho mbaya re. Asanta.
Morio ametumwa pale ni kama akiwa mwana undercover. Saidi the other already based name maskini hapa hivi kweli ameboeka boeka. Yaani tuelilwa ile itono wako gitira mbogoroki umutumia utaramenyekana mudhebo liko. Kilikuwa hapa hivi kumbe tizama. Alikuja wede ni kuja kusorora sorora kama huyu shetani mzee ako na kijikaratasi kingine sababu akiona karatasi yeye mwenyewe ni hatari baba. Stop it. Bebe, acha ufala. Hey, ndanza hapa hivi kukutandika mangu mizingine uelewi. Chuga maskini wede. Kichwa. Tere. Hey, we. Mogu watano oguo. Kuluna mulagane. Still. Yes, you better stay still. Yeti ya we. Wani mufugwa. Ama kubesa niweje kufugulia hii shawa. Pigwa na maji masaa. Yani masaa 12 mfululizo. Chaki. That fuck. Right. Was. Unajua ikifiki hapo kesho mutakuwa mumekufa nyinyi wote. Na sikuroro tutakuwa nayo. Sir. Hapa kumbesa dako kweli uauzia uoga. Yani uamuzia uoga pale kayetu wetu na jina wede. So. Wede nae kumbesa saaji yake sana. Sana ni yaweje kumpata guka. Hiyo story ingine itakuwa pale. Kweli ni mambo mengine tofauti. Kagua. Look at him. Tarora mboguru kitoria. Okay. Unaona? Yule jamani safara. Ye mwenyewe ni hasora tu wa kawaida. Umse kumbe hajajitayarisha eti kukufa kwenda kuokolea guka yako. Wewe mwenyewe kumbe sasa hivi ndio uko hapa hivi na panganga zako. Pole sana mami. Okay. Cheki. To protect her. Right, nikaangaliwa kila pahali sababu kanaeleweka vizuri kumbe kanaweza kakajisudia silaha popote pale. Na kijikaratasi hata kiweje kuwa kidogo namna gani? Horide kumbe sasa kinaweza kuwa ni silaha moja hatari. Oka. Neke ndukanyite tafadhali. Mimi nakusihi. Heli kumbe sasa uweje kunijoin ukue side yangu. Stop protecting your family. Right. You better stop protecting your family. Sababu ni kwamba kumbe hata hiyo familia iliweje kukuachilia. Fine. Right. Join ile side yenye kumbe sasa hivi inashinda. Sababu naelewa vizuri ni kwamba kumbe muda usiokuwa mrefu hapa manzee utaweje kujaribu kuniambia niku. Yaani kunisihi kauma nebaya. Nyoko tiga mandua we. Abo makude. Imagine. Kakiongea matope kana kunywa maji. Ni atia. Unafikiria mimi mwenyewe ni fala. Rieta. Sikijana aliweja kuingia upande wa pili pale kwa laibu na yeye. Mambo namna gani already kumbe tatapa nikoja kupitia zile magazeti za kitabu kitabu. Lakini kuna jambo moja kubwa kwa sasa hapa maka aliweja kumeesea. Cheki. Hata hili yani library lenye yuko. Hapa hivi manzee kuna kile kikosi cha wana akma. Chongoza. Na already kumbe sasa hawa wajiga wenyewe downtown ni mzima washaweja kununua zile library zikiwa zote. Library ni pahali pazuri kumbe sasa hivi hao mafara kuweja kuficha fichanisha mambo yao sababu ni kwamba kumbe sio watu wengi huaga siku hizi wanakaa mudhuru ama wanakuja kwa library. Mambo yamekuwa digitali. Niaje? Na muone umekumbe sasa ikabidi niachomoke pale kumbe sasa hivi akiweja kumani yani kuhakikisha ashaweja kufanya upelelezi zaidi dogo mpenzi mtaaza maji. Kaumane namna gani Saidi Diaba? Huni mzae tamoe. Kwa sasa hivi manzee kumbe anacheza tu game hapa na machinery wake. Walakini kumbe sasa yu wajaribu kujua kumuonyesha wajua nini Mr. Ohata. Kuongea utaogea. Lakini kamze anaeleweka vizuri yoride huu nikichwa. Ya kuwalia di kuwalia scroll sita weja kuwapatia. Nyinyi wenyewe kumbe sasa muweje kupata zile mapawa. Simuanze kuangaisha kirende hapa. Makosa. I'm never gonna break. Yes. Na hata hizo mateso zenye kumbe sasa hivi mumeniwekea. Not. Niyede leo mumu. Kayo. Akaweja kuonyesha watulia. Hata sijaanza. I do. Eh, na venye nimetegea, utaanza kunitesa siku ngapi? Yani utaanza kunitesa lini? Horeroro, uguwa mteja waku ni yoko kinya. When does this breaking begin? Now. Mateso sasa diyo yanaanza. Makosa. Gukabu ni yokuga. Eh, nduru lazima utapiga wewe. Ah. Waya. Kidogo mwanaume naye pale ametegea. Wacha mulio hapa this time alikuja na yani alikuja na mushene yote yote. Na akadai ni kwamba kumbe already hapa hivi mambo ni mabaya daddy. Coldwreck is going back 10 years, right? Uh-huh. Japanese company has been buying every bookstore. Miaka 10 iloweja kupita ni kwamba kumbe already mafara watabukana na jina Akuma walianza pale kununua marabara, yani library. Because nobody goes to libraries anymore. Yes, hakuna mtu huaga sasa hivi yuelekea kwa library. Siku hizi kila kitu ni digitali. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa akaweja kuwa amewapiga mapicha hapa wale majagiri vilivyo angalia. Right. Na ukweli ni kwamba kumbe akaweja kumesea ya kwamba kawaida wana akma sana sana uwaga wamejificha area zenyewe zile huko sasa ndio base facility lao.
Asanta. Writer. Washajua sasa location ni wapi? Lakini kumbe sasa lazima waweje kuhakikisha. Washaweje kufanya tizi kidogo hapa hivi mami pale kweli aliweje kuelewa kwa moja kati ya library zilizokuwa noma sana pale mtaani. Na hili library lenyewe pale kulingana na blueprint inakaa kueleweka hapa. Hawa washenzi wenyewe manzei wamelitengeneza likaweje kuwa pale ni jumba lingine hatari. So, how do we know what room they're keeping him in? Yes, na tutajuaje ni room gani mzaya amewekwa? Can we get down there? The blueprints don't say. So we need to break into a public library. Uh-huh. So right, while it's open, without being noticed. Tuje kuingia pale kwa public library. We need to go through a door. Kidha na mwendo wa saa 3. Na ukweli ni kwamba kumbe tuingie tu kama wase wenye hawajui penye wanaenda. Alafu tuje kuingia kule kwa basement tuanze kuingia kwa room moja baada ya nyingine. Tukimutafuta pale huyu jamaa jina Mr. Ohata. Ni wao guo ni hega. Kidogo kidogo walikuwa hapa na kitende bear. Sasa hiki kienyewe pale kumbe sasa hivi ni aje wako na plani ya venye watakapoja kukipeleka upande wa pili pale ndani ya raba yani ya library lenyewe. Cheki zoezi sasa hapa lazima wakule mwenzetu anakula zoezi pale basi na ufara ufara ukai jeshi. Yeah, cool, maybe good with paper but they suck ass at cyber security. Is this the library? Right, bahati nzuri ni kwamba kumbe ni aje. Doesn't... Cheki bado wameweka makamera upande wa pili kule ndani ndani ya tirani kwa library. Kilo kilo gold kumbe morio kama kawa already hapa ni expert wa makompyuta. Asante. Na ni nani huyu aliye upande wa pili pale nyuma? Kiroho kiroho ikawaje kusemekana ni yule mama Tomoe. Mujiga mwenye kube sasa hivi. Ndiye mwenye amemshika shika maskini pale Mr. Ohata. Anaenda wapi? Kidogo. Tatiga. How are you Nera? How ni hoone kambura gori. And that's where the entrance is. Right, that is the entrance. Safi safi. Chunguja maskini pale bado kiki amewekwa inadi. Mambo namna gani already kube sasa hapa amedhimira. Ehe, lakini yeye wani kuomba kumbe chizi mtandi yu wasikia venye kwa sasa hivi wenzetu wanakopaga. Wola na. That won't work. How is Vincent going to move in that? Give me a printer and a few. Chucky, anasikia kila kitu venye kumbe sasa hivi wanakopaga. Mori wapa kumbe sasa akaweja kuonyeshwa ni aje. Wewe Mark utaweja kuigia kule ndani ya library. Ubagaishe. Kisha, nasi olide kumbe sasa hapo ni kupani na penye tunakapoja kufanya nini? Kupata mwanya. If there's a vibe going on? Man, you need to get your vibe feeling thing checked, man. Come on. Trust me. I'm an expert on girls not being into me. Right, Morio usijali. Maybe. Mimi mwenyewe kaida par basi kube sasa ni expert wa upande wa pili. Na nita make sure ni kwa kube sasa nimeshaweza kuwawezesha mweje kuingia moja kwa moja mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Kilo kilogo angalia. Kairetu hapa bado kube sasa ni kuja kumsorora huyu muhuni. Ehe. Ninakorora gakorora ginya jwili digie dolimo. Angalia. Kumsorora sorora aliweza kupata kuelewa ni kwamba kube huyu mjiga mwenyewe ako pale na jeraha upande wa pili pale mgongoni mwake. Makosa. Ya. Hapa nako nani alikukatakata? Kafikiria ni kwamba kube ni majagiri waliojua kupata kumtesa hapa kike. Yes, ndio kumshawishi aweje kuwa mmoja miongoni pale basi kube tata ni mwana akma. Ala. First. Yes. Paper. Kidogo akaweza kuonyeshwa hapana. Hiyo kaida pale basi ilikuwa gani karatasi yangu ya kwanza. Hata mimi niko nayo hapa. Dro na katadhira. Karutirwo, yani karutirwo ni iratathi. Ala. Me on the way down. Mine was a birthday card. Wazi, mine was a birthday card. Kabisa yenye kube sasa hivi nilikuwaga nimeletewa na babago nikiwa miaka 18. Naoma ni kwamba kube sasa hivi. Yes. Today hida no twaragie. Kwani kaliumanaje? Kiki akadai ni kwamba kube wana yakuza walikuja kwetu. Baba alikuwaga na deni yao. That was the night they found us. Yes, that was the night they found us. Yakuza. The yakuza. Hao kube sasa wanakuaga ni kile kikosi hatari. Mimi siku na wakati wenyewe hata sikuaga najua nilikuaga pale na zile ma special powers za kuja kubadilisha karatasi inakuwa pale ni silaha. Boishe. Walianza kumtandika mzae. Vita maskini pale babali patanana nayo ilikuaga pale ni ya mtu mzima. Nikaweja kuona kube sasa hivi wataweja kumuagamiza babangu. Writer. Muda si muda maskini sijui ni kwamba kube birthday card yangu ilitoka wapi. Nikaanza kuwakatakata wale wa jiga. Kitu yenyewe pale ilikuaga inawapitia kama kisu kule shigoni mwao. Walakini hapo hapo already kube tata hivi. Sababu hata sikuwaga na ujuzi nikaweja kupata vile vile babagu nikampitia pale. He was dead. He was dead. My birthday card was in his drawer. Ile birthday card bado ilikuwaga kule koni mwake. Imagine. Ugoona wanyo na hali ni hito kile majini mepitia megi. Ala. Na bona unafanya haya?
never told anybody that. Sijawahi weja kuambia mtu hilo jambo. Bona nikuambie wewe mwenyewe. Well, ni nitaona kana tunaiguidhania. Labda kumbe sasa si unasema kesho sitakuwa uhai. Yes. Your secret safe with me. Your secret is safe with me. Safi safi. Please with... cheki cheki. Hawana o pare basi kumbe sasa ni story na kugugu. Hawana bio. Number three, she will often make steady eye contact and suddenly look away. That means she does the looking away part plenty, but not so much the first thing. Right, na hawataki kumbe sasa hivi wedi akiweja kuelewa pale kumbe sasa ni plani gani wanayoipaga. Sababu ni kwamba kumbe wanapangililia upande wa pili pale basi kumbe kule kwa ile library. Lazima waweje ku make sure ni kwa bakweli wameingia, lakini lazima waweje kuhakikisha pale washaweja kuwabagaisha walio ilia zenyewe zile. Wasi hakuna muda wa kupoteza. Just... okay. Ndio wa horosio. Yani nitoe halilie ilani heu kidogo. Kike wa kigaidi aliweja kuelewa walana. Inywe. We, mutajipata tambani na maskini wenyewe pale basi ndio mtalia lia. Walijichupu upande wa pili pale kumbe kwa gari. Moja kwa moja sasa ni mpaka upande wa pili pale basi area zenyewe zile cheki. Aha. The library closes in half an hour. Should be barely anyone in there. Right, mitabu ya mawasiliano iko hapa. Sasa kumbe una habari vipi? Mwanaume ndiye aliweja kuonyeshwa ndiye David Moyes. Udhie wabe wa mabagaise. Na make sure. Nwanyita. No aina ruibo kulikana na uliakwa na kwa jaha secretary ka wonaga kuonana na giki gitu ni giwitwo teddy bear ni uguo. Right, make sure ni kwamba kumbe umemuibia ngoma ya birthday. Imagine. Alafu na hawa wamevalia surupwenye tini wafanya kazi chunguza jamaa kuambia kumbe sasa alichomoka hapa hivi kama wazimu, kisha na maana already pale basi hawa nao ni wapeje kupata kutegea tegea. Oh yes, Morio, asante sana. Sababu ni kwamba kumbe already siku anga pale basi nafikiria tu galioje kufanya kazi pamoja. Thank you. Ni wewe uga ni thank you. Kaonekana uga kuka uga kana niki. Ni mimi nasikia mbaya kwa mitambo yangu nini? Hey, let's not make thing about it. I just know you're risking a lot being here. Right, you are risking a lot for being here. Eh, ndikuwa todo mudhuri usio ni ginya dimoi. Yes, huyo unasema ati kuka yangu hata mimi sijai muona. Yes. Olala. Asante sana chali yangu. Wajashi, ah niki huyo nake. Bana. Cheki ka secretary nako ndiko haka. Wacha kidogo maskini pale kumbe sasa David Moyes ni yaweje kuja na chiki yako na kidoli. Na kumbe muiro kama kawaida already kweli kuna wazana wakati huaga anajifanyia chizi muta. Vipi? Baba ikale ha. Baka muiro mamenyete ni atia kurathi na mbere. Ni ki uragwa. Ka hapo. Baka muiro mamenyete ure kurathi na mbere ni. Haya. Na Kenya mbere ya korokoya. Ehe. Ya. Neke modo kutaidia nake. Ate jamaa nakwambia kumbe sasa ni aje. Alianza kagoma. Happy birthday to you. Wacha sasa una habari mpaka waliokuwa kwa library. Sababu ni kwamba kumbe already hapa kweli kuna surprise. Madhe manze kumbe sasa hivi kweli ni birthday party yake. We tia kwa ni urashina hapa ni kwa library. Atukutia dago inegene. Cheki. Nakwambia kumbe sasa kajamaa maskini alianza kuchocha. Kumbe already ndio wakati wenyewe ndio wenzetu nao waje kupata nafasi yeye. Ndio tukuthikirilio na aliatu gatoti kwenda inegene. Wenzetu nao wakaingia upande wa pili pale mdogo mdogo. Wasiwe na habari kumbe cheki. Hapa nako ulinzi wangu umewekwa mpaka kule kwa zile makorido mbayari. Kagua. Hizi korido nesi ya hanana. Hizi korido na kuwabia kube ni migi siyo fenye tulikuwaka tumeziona kwa CCTV. Tuingi hapa. Maskini pale tupige raundi pale. Tuweje kuona kana kwamba kumbe sasa tutoje kupata ule mwanya woishi. Chunga na mchunguze. Kagua. Bola ala eh. Mami ina mna gani kumbe kidogo hapa hivyalo ya kupata kuona mwanya pale bere uka mudo. Ye ni itura tirege. Hapa inakaa kuonekana kuna murango gafra. Kuna mawochi wenye kumbe tata hivi mazebo. Anasema nyinyi ni ya kina nani bona mpige raundi huku. Woko gotio kago makosa. Kawochi. Chunga sana veste muna diru parbasi na washenzi walio na special powers hapa kumbe sasa. Utatandi kwa hapa hivi na hizi vitabu shangae. Yes. Nabe yosio. Ndatoi. Ilu kwa jahadu hemara tathi kafagi ula. Wala na kawaida. Kuna cheki kawaida hapa pale basi ni kuaribu. Yani kuaribu la kumaanisha makaratasi ni migi. Kendo dhia. Chunga na uchunguze. Ehe. Waya kai. Ndake. Makaratasi inakuja kai. Yani vitabu inakuja kama fibo. Waya wawa. Atras. Maskini pale basi kubena kuwabia. Ndake. Wala dinamo una kana wako mkuneka dambu kundeka. Ebuka mtuwede. Yes, tukona haja na guka. Na hapa atukai sana. Right. Muda. How, yani how you call pade wetu. Ndoka witia bia. Moyes amemaliza kazi yake. Na leo ndio horosio kuinira mdu birthday ni ngirigana. Ino cheki. Ate!
kidogo hawa nao kumbe kusorora upande wa pili kiliumana. Sasa ule habari ka secretary aliona hapana ni lazima ataweje kuita wochi. Wewe bodyguard toka ina kama dilama yale kila jetelia bia. Na si birthday yangu. Hapana. Render payment for service. Yes, leo gero gamili yero iboko roti birthday dipate yako. Wareka nyine bekie niki. Sir, aya, calm down. Wewe kijana shida gani? Sio ati kijana shida gani? Madhe manze chota. Hey, gotile kendo ya toro. Atidini. You chose to ugesimamisha goma kumbe uniambia niondoke. Huku simamisha. Umefanya ni mpaka nimalize. Wewe tia fulemu. Ya tatika kwa nyito ya nijoe wado. Nijoe wado. Najua sheria. Unasikia? Hapa manze ndazusha. Ndazusha. Hii library itakuwa yangu. Wewe. Wacha kuzusha sana. Tia kushina muno. Tia fulemu. Sawa, sawa. Lakini hii doli inaiacha hapa. Ngoja nionyeshe kwanza pale penye ndaiseti. Kumbe hii doli already kumbe sasa hivi iko na manenos. Kagua. Wacha ikae hapo. Ndaikutia baadaye. Sasa una habari kweli kwa venye mpaka secretary amechanganyikiwa. Kawaochi na kwa mzee pale basi plus wale waliokuwa ndani hawakuja kuelewa vizuri already kweli. Mzee Maka alikuwa gana yapi? Cheki. Hapana kwa waliona kibarua kigumu already kwa 7 wenzetu. Naomba nikuomba kumbe sasa hawana habari ni mlango gani ama ni wapi mzae mwenyewe na ameweka wekwa kidogo. Kumbe already una habari hapa. Vincent alikuwa ameuda plani. Manze, kuna kidoli fulani chenye na vile vile alikuwa amekitengeneza cha mwana samurai. Alafu amekitengeneza pale cha makaratasi. Cheki. Chenye wewe kiweje kuwa kumbe kitu ni nini? Yes. Ni cha kuweja kuwalida kutokana pale basi kweli na hawa washenzi sababu wanaeleweka vizuri. Cheki. Venye alikamdhuru. Anaelewa, yani wanaeleweka vizuri, lazima wataweza kutumia zile silaha. Yes, wakirusha makaratasi, Morio naye kumbe tata hapa already kweli yuko inadi. Kagua hata wenyewe wako na gawa ina ni ya mwamvuri. Na kato uke, wende already kumbe sajidi, yani saidi dia dhako nyuma nyuma. Wacha. Nime kukite mehali, ili ya nima. Hey, tulikuwa, tumekamkabu, tumejitialisha kuwataandika washenzi. Vipi mabo? Hello? Niatia. Nashonewe ila watu gedhiyugi. Vipi mambo? Kado kado duga. Lakini guli ni kuwa bakube ni aje. Bado hawana habari mzaina yuko saidi gani. Awazi bro. Tuende tukie daga. Tufugue pade basi kila murago ulio ili ya zenyewe hiji. Walalai. Mirango maskini hapa kumbe sasa walianza kuifungua lakini tafash. Hii inawagani ya igeha. Sasa hapa ni kuangalia kusorora. Kucheki kusisi ya bahati. Kamuze diye huyu. Nakwambia kumbe ameteswa. Have they hurt you? Mateso ya mtu mzima. Ugukane kiotu ya. Kumbe olede mzai na ya liboeka. Bona sasa hawa jikawiri wakuje. Na wawe nyewe diyo tegemeo. Wa! Kidogo. Ya. Olede tigera dhuti yeno dinayo. Gugopi hii suti nikonayo kasia. Wewe! Yes, kakado. Yes, and you wanna find an introduction. Muduli nidye muldu with all Vincent. I'm your grandson. Yes, I'm your grandson. Nywe mule ya kegu muno. Nyinyi ni wajiga sana. Hapa muna uhakika kweli tutatoka. Muda ya tiga kuturuma. Kana tomo shokie. Amuse, chuga mini safara. Noko shokia na diga nirone dako hono ketie. Kiroko, moye salirudi. Ni jina gali mwe. Na sasa, nimesema pole mami. Pole sana. Yes. Na kwa sababu ya hiyo story, hii teddy bear yangu nitaweza kuichukua bio bio. Kumbe kama mzaina akaweza kuonyeshwa nyaje, wewe utaenda ukiwa teddy bear. Ngui hizi ni mti gete hera Kenya mtaki yake atene kuendelea igira ate. Goku ni kuora igira theini. Kumbe already ni plan ya kuja kumtoa kama mzee igira hau. Dina jesi haria ithie ndeithie gete teddy bear ke utondo ni kikelito tuke tuhanite yoguo. Pole sana mami, sikulipishi chochote. Happy birthday. Inokali goma. Kwacha. Sasa kitende bia sababu msa yako ndani ni kimuzito. Tuwenda tukia daga. Kinoto le kinyia gari ine jesi. Kinoko wasiwe na habari ni aje. Woishe. Washa julika naga cheki. Wala lama sikini pari kumbe sadako na bogi lake. Wako inadiria kama bakteria. Tafash. Woi. Naoma ni kuwaba kumbe sasa hivi cheki. Waliweja kuwekwa kila mmoja kwa kilomita mzima na mwenzake sababu wanajulikana wakiwa karibu. Hizi ma special powers walizo nazo ndizo hatari. Makosa. Kisha mkutano hapa ni wake kweli. Yule mwana akuma mdosi na jina tamoe. Right? Jukumu ni moja tu. Sana sana. Mzae pale kweli Mr. Ohata ni aweje kusema pahali na penye ile scroll ameficha. Lasivo, sasa hapa kazi imerahisika. Si yeye atateswa, hapana. Kuna wajukuu. Hawa sasa ndio watakipata cha mtemakuni. Far away from each other. It will help us as we make your grandfather finally talk. Exactly.
How did you escape? Weuka hepa, nilihepa kitabo. Kabla muamuki already nilikuanganisha weja kutuma email ya kwanza. Yes? Ya kwanza nikaweja kudaini kwa bakweli, nyinyi wenyewe mmejua pahali na penye tuko. Ya pili, dio na mimi ndio nikaweja kuwapatia direction, muweja kujua exactly pahali na penye tuko. Dio mkuja na tuwashike. Right, kartasi already nilikuwaga nayo. Hiyo ilikuwaga pale kazi rahisi. Makosa. Why risk taking you by force? If you will come here, I'll... Right, ilibidi atakumbe sasa hivi hakuna haja ya kuja kuwafuata. Sababu tulijua tu ni kwa bakuli mtaweja kumkubia, yani mtaweja kumkaribia mzae. Zili. Right. Expected. Yes, rescue mission zenyu. Kabisa pale ikaweja kuwa dio bahati yetu. Nalini uduwa holosio ni tuwabirilie mitha. Kike moja kwa moja wekerea mkono hapa, boy wekerea mkono hapa, tuanze kukata vidore, tuende tukie daga. Right. Wewe sadako anza na kike. Yes, her. Nasha noto muhu, dhiri ya pana. No. Mami yaka wejo kudai ya pana. Hakikisha ni kwamba kubi ulide umeanza na huyu kidosho. Yes, kama mzee hata wejo kusema pali na penye skroro hiko. Huyu kidosho akipate chamte makuni. Kamuze, nina nye ngadheti yako ngathiadi igearia. Wa! Makosa. Wede, wede. Maskini. Nitakata kidore. Na hapa niko serious. Nye dereka kuligana na ole ya dereru. Deru wa dini ya mutuwe ni gudera hito kanda kubo. Don't tell. Wewe! Don't tell them anything. Wene wera merogu wene ni guwa kogo wa kukurati niyo. No! Kiroko mwa skinny part basi besti ya nasema apana. Nikataya ni mimi wachana ni na sistagu. Pana. Okay. Wachana na wao. Ate! Hey, hapa niko serious mzae. Iko wapi scroll? Kamu zi amekauka kudai ni kwa bagube sijui. Niona deal dame, unaona deal amenye nikimuro lililia. Alala. Brother na kuambia kubia pa kuna noma cheki. Kairetu namna gani? Eh? Scroll. Where is the scroll? Nani makiara nige kudhiye. Mude! Go to hell. Go to hell. Ate! Na unasema hivo. Na kabinti dia nakatwaya kai kidore kato. Ah, nego kaha uleu. Kai maki. Niele, goti niyo ke muiro. Wow. Makosa. Hapana kuwabia ni gori. Nita, ha? Leuto tinia guwako kwe guwate. Maybe he is more fond of the boy. Maybe he is more fond of the boy. Yeah, yeah. Wewe, niteseni mimi hapana. Direko ole mdo siara uga. Sasa ikasemekana mkono wote ukatwe. Getting impatient. Uh-huh. Let's try the whole hard. Let's try the whole hard. Guy. Sasa hapa hakuna ligine mzee aliweja kuona hapana. Kijana maskini pale asikatwe. Eh, akaregua ria. Leo sienda kinya harugano nilwarehewana. Lakini kumbe venye kiki amekatwa, uelewe damu yake already part basi imemkaribia huyu mujiga. Right? Kumaanisha ni kwamba kubi already best pamoja pale na kaile tu wanaweza kuwa na zile ma special power sababu damu iko karibu. Vipi? Wewe hege shiro hauro hiyo hiyo na igeno tile nadha kama ya my sister. Goja. Do it. Do it. Kidogo. Sansana. Kila mutu kado. Kama mi. Reke guwa nye. Chukua vitabu sasa. Anza kata kata. Maskini. Sambazia wajiga. Eh. Mogo togia ginyari. Muta tusubua mpaka nini? Rieta. Hapa kuna cha tafadhali. Wewe. Haha. Yes, saya. Hey, nani waloka. Kidogo mzai aliweja kudai hapana. Nedeni moja kwa moja mkaweja kulidira ile skroro. Nie ona dadhi ye die muka. Yani die die harai hu. Yes, itabidi mimi mwenyewe kube sasa pale ni dhimine. Nanyi olide kube this time ni mwenyewe kupata nafasi ya kugomisi. Eko jeshi ino. Mwadhani yoko kuwa asha ugwe rutirari. Yes, isibaki kujitolea kwa ke mzai kue pale basi ni kazi bure. Chaki. Na machina li hapa na kuwabia ni kibao. Ugwe muna okari. Nangare mwige hakaba igiora. Ai. Nihone kahaya na gori. Makosa. Wenzetu moja kwa moja iribidi yoride kwa tata vila unreje kurudi mpaka kwa ke Mr. Tawa. Yani. Yes, Mr. Ohata manyumbani. Bio bio kwa sasa hivi mazeni walio kutafuta ile scroll lakini kube wedi ameishi hapa kwa muda wa miaka miwili lakini wagwang ni kwamba kube hajawahi weza kuona pahali na penye kube ile scroll ilikuwa na imeficha fichwa. Na hizi toshe wako kwa ngori sababu ni kwamba kwa sasa hivi mzaa yake waje kusema scroll yenyewe ilikuwa kule manyumbani majangiri kumaanisha ni kwamba kube bado wako njiani wana come through vibaya sana. Kagoa. Kidogo kidogo kumbe ni aje. Chaki, mmoja aliweja kudai hapana. Mzai, alikuwaga pale basi kube ni mjaja yule. Sababu gani?
Already kumbe sasa kawaida wana akma wenyewe huaga pale basi hawatumii story na digital. Wao wenyewe pale ni maanarogu, ni wahega wa mambo kitabo. Kumaanisha aje? Labda kumbe mse aliweja kuficha pale basi scroll kwa moja kati ya area zenyewe hizi. Chaki. Traffic light. I am telling you we didn't even have a tape deck. There, what's that? What is that? Goja kidogo. Or you're about to kill the power to half the city. That wouldn't be a first for us actually. Fungua kitu. Ala. Kumbe pale kuna mlango uliweja kupata kufunguka. Asi. Nini hiyo? Ebu makaenda uangalie. Na utuambie kana kwamba kumbe kuna skororo pale. Makosa. Labda kumbe sasa mzae. Maskini pale basi kwa sasa hivi ameagukia ama yani tumeagukia ama vipi? Come see this. Wacha. Inyoka hii. Yani joni hapa hakuna skororo lakini munaweza kamdhuru pale mmoja kujiangalia kuna edaje. Kube walikuwa nafikiria pale kweli Mr. Ohata hakuaga yua wafikiria. Na kube msi amekuwa pale kwa sasa hivi akiweja kuwafikiria tangu akiwa watoto wadogo angalia mapicha zao amekuwa kube sasa hivi akiwa nazo kwa kila baadhi day. Na kadhaa tule shiragia gatirato yani gatirato kuadha angalia. Ala. Kweli mzi alikuwa gana yua tujari. Asala alai. Kabisa alikuwa gani damu na familia. Ona mabo. Wow. Uoishe. Na kidogo kumbe sasa unabari mori wakaweja kukumbuka. Kuna ile fountain pahali na penye mzaya likuja kutuacha tukiwa miaka minne. Sindio. Labda pale basi nimemesea pahali na penye ile skuroro iko. Na muheka heke jesi ni kukayo kite. Magaidi wanakamudhuru bio bio. Vincent. We have to go. He left us at a fountain, right? Yeah. Is there a park nearby? Yeah, there's one up the street, I think. Why? I know where the scroll is. I know where the scroll is. Najua pahali na penye kumbe sasa hivi scroll yenyewe iko. Mara hiyo hiyo ride kumbe this time naona je kududa upande wa pili pale kule kwa ile fountain. Cheki. This time kube akaweja kuelewa vizuri already Vincent mzee alikuaga na sababu tosha manze pale kube kwa sasa hivi na aweje kuwaleta area zenyewe hizi tagu wakiwa watoto wadogo. Kweli scroll yenyewe haingaliweja kupeleka kwa kule manyumbani ama haingeweja kuwekwa kule manyumbani sababu unacheki already kweli majangiri this time venye wanaleta fujo. Right. Ikadaiwa ni kwamba kube sasa waweje kupiga piga raudi. Kitu akiweja kuitafuta lakini wagwangiaje wase. Hapa kuna maandishi fulani upande wa pili pale basi kube kule ndani ya ile fountain hapa. Kidogo ni ile kago sawa na yenye kwa sasa hivi walikokuwa pale basi wamepatiwa. Yes, ikiwa ni kama ile necklace. Angalia ama zile shaga zenye wanazo wewe. Doka ingire maine. Ndio naomba wakaturuwe. Na waona toi ingire maine mahija nimekudhira mak. Kwa kuwa. My man my ujesi. Tika kuwa maine my uigia huko kasia. Unasema maji ni baridi kitu gani? Diloro wala ama kana kimeta mwabili nyabili liye muinaino. Cheki. Kajamani kawajo kujia upandu wa pili kude dani dani. Kuangali upandu wa pili hapo vika liwejo kuna. Ikitu imefungwa sasa. Hit it. Yes, hit it. Goga. Na igonga ikiwa ndani ya maji bana. Waya. Yes. Kalijaribu kuigonga maskini pale kube maji ndo iweje kupata kuisha nini. Ate. Hapana. Ikitu na noma. Raita. Lakini kuja kuigonga upande wa pili pale kago iliweja kupata kufunguka. Wende tu manje pale basi waje kuongoja lakini maka asante sana. Ile scroll yenye kube sasa ukoje kusikia ilikuwa gani ya miaka mingi ndo hii. Wa. Bona nini? Yake ni komunati demo kiroira. Hii sasa kago yenyewe pale ndo mnapigani hapa hivi kama mafala. Gafra. Kademo nengerelia nye ndire na mahinya mazio mula tila muke ngabili lati uhoro amo. Napana, nyinyi wawili ndio mtaweja kujua venye mtakapoja pale basi kuifanya nayo. Right? Ereweni ni kwamba kumbe wanakama wanakamudhuru. Makosa, makosa. Kairitu wapa kumbe dhishte malajia kujitole na kejia kumonyesha brathi, brathi weni we menyerete kura. It was theirs. No, you take it. You're a way better fighter than I am. Yes, you are a better fighter than I am, sidio. Mimi ndio nitabaki hapa. Kabisa pale ningangane na maja. Girini wapatia nafasi kawaida wewe na maaki, yani mutoroke. Na todu ni mui menyerete kwe higa tali. Isieni manze kumbe tata wewe weje kuwa guardian wakulida hii kitu. Isija ikaigia mikono ni mwana akma. Nothing. You're my brother. Yes. Lenye utaweja kuwa na habari na rona uwelewe. We ni brathagu. Tafadhali. Cheki. Waa. Likatua pale mkononi. Sababu ni kubwa kubwa wamejua njaro. Yes. Digira katha kameka nini. Bado mahinya ni gokoruwa na mo. Ike kauga ni umeli ni gokoruwa na ngangana na isi jagiri. Yes. Takuwa ni mengangana na ama shetani vibaa sana.
ke. Shika kitu brother brother. Alright. Kama kawa already Vincent ni nani na tunabari Vincent ni yule mse wakuja kuda uda purani za haraka haraka. Sometimes manze kumbe tata jamaa mwenyewe si cheesy hivi hivi. Sister, najua vizuri ni kwamba kumbe sasa hivi tutapatana kabla kumbe sasa hivi siku ni iweje kuisha. Niguo kama mi. Alright. Hebu jipeni shughuli kabla kumbe sasa huyu mwanamke pale anajina Tomoe na Sadako miongoni pale mwa wale mashina wale wengine wakamdhuru. Angalia. Kumbe idhana wakati wenyewe chunguza. Already hapa hivi mdosi wa kikosi pale cha wana Akma tayari ashaweja kududai Nadia. Kuna makasiri kwa zingine hatari hatari pale. Yani ni wati guo. Wewe mwenyewe kwani unaweza pigana ngapi kabla uchoke? Makosa. Wasiwe na bali already kama mimi mwenyewe alikuwa amejipaka. Amejipaka damu pale ya brother yake. Cheki. Kumaanisha ni kwamba bado kumbe sasa ma special powers yuko nazo. Tondo wewe ungirwa siga na utanogete. Ndireko guo. Ndakwira. Ila tadi lela tuweka kindoge guetua suodi. Well. Tafadhali manze kumbe sasa sitaki kukuagamiza. Lakini kama kumbe sasa ndo umekata kauli kujitorea hai solo. Usiku wa leo una daddy. Naguwa ye. Kunde kugweta. Chaki. Mashina lipare pamoja pare kumbe sasa na mdosi Mr. Tomoe. Wameogoja ogoja. Ate. Katika shikamano weka na shikamano kitu gani. Na kuelewa wewe mwanamke. Raita. Leo ni ile siku. Ala. Ndiyo unadai. Oh la la. Hapa si tu cheke ndugu mpenzi mtaaza maji. Wewe kakado. Nilikuuliza tena. Unaweza pigana ngapi kabla uchoke? Right, na nilikwambia hiyo damu itaweza kusaidia kwa muda mrefu redi takauka alafu manguvu ziweje kupata kukuishio. La la la. Wewe unapoteza muda kuongea. Ngamiza ufa la manga. Makosa. Ata. Waliga nirone niyo noneu. Yes. Waligizana upande wa pili kule kwa maji. Sasa hapa hakuna ma special powers hapana. Hali unaipara ya mwili. Right hapa ujuzi diyo uwaga unategemea. Makosa. Aya. Tamakude. Urala. Nona. Ningulia nego kufatidhia. Makosa sana kwa maskini parbasi kubeni kama kama yewezekana. Wacha wacha maskini jagiri kuweja kuona vile aliweja kuona apana. Kwa tige dhio guo. Kaumika ide tuka kwa karanyu dhio mai. Haha ya yai. Makosa. Anteki. Nyoko makuda. Right, lakini kubekike akakubuka ye mwenyewe si muaji. Right. Hiyo kawaida parbasi ni reso nimekufunza. Ujiga stakagi. Eko shosho hoyo. Na keka giroa siga na chano kete. Shosho ni dahuruo. Wewe nilikuwaga nimekuambia umuagamiza huu ibirisi. Gafra. Kilo kiloko maskini parbasi wali ujia kustukia mwana uwe meweka mudhuru. Bio amerudi. Sasa maskini tena pare kubewedi ya kaboeka. Atire shosho. Siki tu diyo kona haja nayo sana. Losing my whole family over this. Right, mimi sita poteza familia yangu tena. Etini kwamba kumbe sasa ni scroro na hitaji chukua kitu. Sasa kumbe unabali Tomoe alifurahia sana. Josh, etini kwamba kumbe already pare na amepatiwa ile scroro. Nikakwambia Vincent ni mudu wa kuda plani. Yeah. Iki tu haina maadishi. Bona hakuna kakitu. Masaka. This can't be the scroll. It's blank. It is blank. Labda basi kumbe sasa iweje kuwa kuna mtu amesoma. Elewa ni kwamba kumbe already kuje kuisoma ni kwamba majina yanapotelea. Ni wewe ukayasoma? Writer. Lakajua ni kosho uthia jothirie dalili kani njoe kuthoma ki Japan da. Oh hali ya go yani guthoma kamuhari kamuhari. Bas na sio siugo shika ingira kanua. Cheki. Jamaa kuna ma special powers zingine hatari. Maswodi alizichukua juu juu akamuonyesha shosho. Wacha nikuonyeshe sasa. Nioni ile siku waya. Ate kumedaje wote na kuambia pale basi kweli walitishika. Kichwa. Wa chini imetegana na mwili. Wa na mdosi odana hutio. Idwe na idwe masina leto gwekwa ti angikorocio ni mdosi wekwa guo. Makoso. Brother na kuambia ni kuba ehe wirocio to utiriro hau. Sisi atukwaga kumbe sasa tu. Wa atukwaga tumezaliwa tu wawe. Kagua. Wewe umefanya nini tena? Unabali hata wende maskini parbasi alistuka. Haya wewe ndo kaguhiriria hapana bro. Hatukuaga tumebonga hivi. Wendy! Makosa. Na ikabidi already wende vile vile pale amejikata. Sadako. Nako maskini vile vile kaka go missing. Morio imagine kwamba kubia aliweja kukana zile mapowers kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini sababu yeye ni safara,
Hata kule mtaani ana mbio. Si wako tu na best yake kama kawaida na si kwao nyumbani ni zile manyumba za wizi. Cheki. Nenio ni tura manyari kwa jadhiye taike no mweli mugima. Goku, tuko mwadhi kwa yatu edinae ni yagi uka ya dhate. Imagine. Ani mafala. Arafu, skeju yako leo iko aje. Yes, kuja kareda. Biu, siku hizi manzia na chocha mbaya. No, kinya kareda niko mita dira mita, eh. Economics 101, Jeff. Cheki, ati zile skeju wako nazo. Ugali wajua kufikiria ni tusonko na bado ni masafara tu wa kawaida. And write the old man's will. Alafu, bro nataka niweje kuonyesha kitu kingine. Hii kareda nikimaliza nayo. Mua fire. Anailarua, larua. Nyamu na hili dola mefatara rosio bado. You need that? Yeah? Suna hili itaji? Yeah. Nene mani dola mefatara rosio, usio niyo limudeka. No, bado, mini kona mapowers. Nego ashoka ni ya hamwe. Having fun? Waya! Ate! Yani siku hizi, unaikarathi ugeka magegania. Kube ni wedi. Nimejaribu kukupigia simu sister lakini kumbe umejifanya chizi. Kiki yako jua kumuonyesha ni kwamba kumbe nami already kweli nimekuwa nikifanya utafiti sana sana venye kumbe this time ile yani zile ma special powers zilizonazo zigaliweja kukutoka mwilini mwako sababu ni kwamba kumbe haukuaga unafaa kuja kuishi nazo. Mwenzetu anadai ni ukweli, wanaitirada hivia. Mama hii nyamatirada hivia na kuingira fegi te kuoneka gauma la kile direnda. Imagine. Great. Halafu? Yes, unapangaje? Just don't freak out. Yes, just don't freak out. Sababu ni kwamba kumbe tuna rafiki ya dui. Nani? Makosa walimuona Sadako. Bwe. Ule kiagira guku. She's with me. Right, she is with me. Sasa ameelewa chenye nahitaji. Unataka kiwe? Unataka nini? Anything now. Right, we want the same thing now. Kutoka lini? Car waiting outside. Let's go. Right, the car is waiting outside. Tunaenda wapi? Japan, haraka upesi. To Japan. Exactly. Kuenda pale basi kutolewa zile ma special powers. Kitu iko na sehemu ya pili kama kawaida huanga na kuambia nikiipata bado ni papa kwa hapa. In the meantime, ni warigami ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy. Wazi, sinida.